Hello friends, habari marafiki, how is everyone? Leo tutengeze mayai ya shakshuka, okay? Mayai ya shakshuka, tatumia mayai manne, vitunguu, ginger powder, spices, ni matamu mazuri, ajabu. Nimeanza na kubandika chuma changu, nitaeka mafuta, chuma kipate, tumia mafuta kiasi, usipendele mafuta mengi, na nitaanza kuweka vitunguu. Chopped, nimezichop ndogo ndogo, vitunguu maji, nimetumia red onion, lakini unaweza ukatumia green onion. Sasa hapa tutapika vitunguu vyetu vizuri pole pole mpaka viive. And then nitaongezea spices, niko na curry powder, sweet paprika, na niko pia na black pepper, sweet paprika, na curry powder. Na tutapika vitunguu vyetu. Na zile spices, curry powder, kama unavyoona, na black pepper. Na hapa tutaongezea tomato, zile za kusaga. Nimetumia ile marinara, ni nzuri sana naipenda. Sasa tutaacha ziive, zichemke vizuri. Tutaongezea chumvi, nusu kijiko cha chai, half teaspoon ya chumvi. Koroga viive pamoja, vishikane vizuri. Baada vikishashikana vizuri nitaongezea garlic powder. Ni ginger powder, hii ni tangawizi ile ya unga. Tukoroge vizuri viungo vyetu vyote paka viive vizuri kama unavyoviona. Nitaongezea hizi ni chili flakes, nataka kidogo iwe spicy, hot kidogo sio sana. Nitaongezea pia parsley ama coriander. Koroga vizuri, changanya vizuri. Viungo vyote viive vishikane vizuri. Nitaongezea maji kidogo sana, ni kama robo ya kikombe kama unaviona. Na pia viungo hivi vitategemea na kiasi gani unapika mayai yako. Kama mayai ni mengi basi na viungo utaongeza. Na hapa nimefanya slice zangu za tomato, nitazipanga kama hivyo vizuri. Zapendeza, zina harufu nzuri sana. Yanukia mchanganyiko kwa zile spicy na curry powder is magic. So nimekava kidogo ili zipate mvuke. Na hapa nimefunua baada kama dakika moja tu. Tomato zimelegea vizuri. Na hapa nitaanza kutenganisha tomato ili nimwage yale mayai moja baada ya moja. Okay? Na mayai nitavunja moja moja ili kuona kwamba mayai yako vizuri, usije ukavunja ndani yake kumbe mayai yameharibika, utaharibu kila kitu. Okay, sasa hapa nimeweka yai moja, nitaendelea na yai langu la pili, na kisha niendelee mpaka nimalize mayai yangu yote. Yes friends, karibuni sana kwa channel yangu Cook with Mamumia J, na leo tunapika mayai ya shakshuka, mayai mazuri sana. So nimefunika, na hapa utaona mayai yetu yameiva vizuri, na zile tamata na spices zinanukia utamu, utamu sana sana, ni nzuri. Na hii hapa nimefanya kama ku sprinkle hizi coriander kidogo kuipa muonekano mzuri. Mimi napenda sana coriander na curry powder kwenye chakula changu. So yes, karibuni sana. Hapa mayai yetu ya shakshuka yako tayari kama unavyoyaona. Unaweza ukasave kwa chapati, mimi napenda kwa mkate wa bofulo. Kwa hiyo yes, mimi napenda kutolea shakshuka na mkate wa bofulo. Sijui wewe utatolea na nini, ni mapenzi yako, lakini shakshuka ni mayai mazuri, matamu na healthy pia kama unavyoona. Kupika kwake ni healthy. Vitu vyote ni natural, hakuna artificial flavors. So yes, karibuni sana Cook with Mamumia J. Musiache kusubscribe, kulike na kunifollow pale social media. Facebook natumia Cook with Mamumia J, mapishi yetu. Na pale Instagram pia natumia Cook with Miach, utanipata pale. Tunaweza tukawa marafiki kwa social media na pia itapendeza sana. So yes, karibuni sana, tunachai. Asanteni sana subscribers. Welcome to my channel.